kutoka pembe zote za dunia Inesam TV. Kutoka pembe zote za dunia Inesam TV, kituo chako nambari moja, karibu. Kinara msaidizi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Martha Karua hatimaye amevunja ukimya wake baada ya jenerali Miguna Miguna kurejea hapa nchini Kenya siku ya leo ya Alhamis, baada ya kuwepo Canada kwa kipindi cha miaka mitano alipowekewa vikwazo vya kutarejea hapa nchini. Martha Karua ambaye yupo nchi ya taifa la Kenya, alipoelekea Canada kuweza kujiburudisha, amemwagiza Rais William Samoei Ruto kumuomba msamaha wakili Miguna Miguna ambaye alifurushwa kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Canada mwaka 2018, kipindi ambacho Martha Karua ametaja Rais William Samoei Ruto alikuwa na hudumu kama naibu rais wake Rais mustaafu Uhuru Kenyatta kwenye serikali ya Jubilee. Kigogo huyo wa chama cha NAK Kenya ambaye ni Martha Karua amekemea kufukuzwa kwa Miguna Miguna kutoka hapa nchini, ambapo amesema hatua hiyo ilikiuka haki zake Miguna Miguna na kuvunja sheria ya katiba ya Kenya hapa nchini, kitendo ambacho kilitendeka katika utawala wa Jubilee ambapo bwana Ruto alikuwa ni msimamizi wa pili wa kikosi cha ulinzi hapa nchini Kenya. Martha Karua amemkemea Rais William Samoei Ruto na kumwambia kutojifanya mzuri kwake Miguna Miguna, kwamba amewezesha kurejeshwa kwake hapa nchini na badala yake kujitokeza hadharani kumuomba msamaha na hata aombe msamaha kwa niaba ya aliyekuwa bosi wake Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mustaafu. Kufurushwa kwa Miguna Miguna hapa nchini kulikuwa ni makosa makubwa kupitia kwa serikali ya Kenya, ambapo Rais William Samoei Ruto alikuwa ni naibu rais kipindi hicho. Ni kitendo ambacho hawezi kujitenga nacho. Kwanza na mngoja leo aweze kumuomba Miguna Miguna msamaha na hata aombe msamaha kwa niaba ya aliyekuwa bosi wake, Martha Karua aliweza kunena. Je, mtazamaji wa Sam TV, unadhani Rais William Samoei Ruto pia anapaswa kumuomba bwana Miguna Miguna msamaha kutokana na kilichotendeka mwaka wa 2018 kuelekea kwa Miguna Miguna kuweza kufurushwa hapa nchini Kenya? Mtazamaji, upo huru kutoa maoni yako kupitia kwa kitengo cha comment section ili tuweze kupata mawazo yako, na kile ambacho tunakuomba tafadhali, kama hujaweza kupiga subscription ama kama wewe ni mgeni kwenye kituo chetu pendwa cha Sam TV hapa hivi, kile ambacho tunakuomba tafadhali uweze kupiga subscription ili wakati ambapo tunapakia video nyingine uweze kuipata kwa haraka. Langu jina nafahamika kama Unyanja Edwin, usiweze kucheza mbali. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.